jinsi tunavyoelewa, ugonjwa huu unaogopwa kabisa. Hivyo basi watu walipoweka kwa akili yao kana kwamba huu mtu anaweza kuwa alikuwa na corona, pia wale abiria waliokuwa kwa gari waliweza kuogopwa. Na watu wenyeji ambao walikuwa hapa waliokuja kushuhudia wakaweza kuwa wanasimama mbali na kuogopa. Kuna mshtuko mwingi kwa sababu kuna hili swala la corona, na watu wanaweza kuwa watu walikuwa wanashuku kwa kwamba huyu mtu anaweza kuwa na corona. Hivyo basi watu wameogopa sana. Tumekuwa na butwaa katika eneo la Mtito Andei, hasa sisi wenyeji, kwa sababu tunaogopa sana wasafiri wanaweza tuletea ugonjwa huu wakitoka maybe Mombasa ama pia wakitoka Nairobi, kwa sababu huko ndiko ugonjwa huu unapatikana sana, kwa sababu watu wengi wanatoka na kuja na ndege. Sio last word inakaa mzuri. Hizo ma detail tu hizo. Hata gate ni kwa sababu umechukua gate